Mama unaona zidi kunawili tu. Asante sana. Vipi lakini si la mafanikio yako? Kujipenda tu na kuwa na furaha, kuwa na shukrani. Na bro. Unazidi kwenda juu ndugu yangu. Kweli? Bro, unaona kama nisimama hivi. Yaani unazidi kupaa. Nashukuru namshukuru Mungu kwa kuwa alive. Yes. Bana, mimi napenda wakubali wote wawili. Yaani kapo yenu ni kapo moja ambayo inazungumziwa sana, ina trendi. Ukiangalia kapo za ma celebrity wengi huwa zinaishia njiani, yani hazidumu. Hivi nyie siri mafanikio yenu ipo ikoje? Kuna kasiri fulani mnako mnaweza kushare na sisi siri inabaki kama siri, hiyo tutaisema. Lakini kuna kitu nice. Kuelewana, kuheshimiana, kupendana na kuwa na mawasiliano mazuri. Yeah. Bro, hapo unaweza tu ngapi ndugu yangu? Ni mkono huu tu. Yes, mpaka hapa tu. Mkono huu tu. Yes, yani tuna mpango wa kuongeza nyingine? Yes, miguuni. Sasa hivi na plan ya kwa sababu mimi napenda sana kuvaa bukta. Nataka mama hapa ngapi? Siwezi kuzihesabu. Nyingi. Kama moja. Zote zina maana. Yes, zote zina maana. Tukianza mkononi kwa sababu inaonekana sana watu wanataka kujua. Ni compass direction. Okay. Kwamba I have my own direction. I create the direction. Mimi ndo natengeneza how do you call it? Na lead. Pirate of the Caribbean. Okay, sawa. Hebu tujue kazi. Tumeona kazi yenu ile hapa Why Now. Yaani imetrend kinyama, ni nyimbo fulani ambayo ya Kinyamwezi. Hebu mlifikiria nini kwanza Why Now? Ilikuwaje idea? Mara nyingi unajua sisi wanamuziki na tunataka tu portray message kwa watu. Na mara nyingi watu tunasikizaga nyimbo nyingi za mapenzi unakuta on the good side. Wanaongelea tu sehemu nzuri. Na I miss you na kupenda. Kwa hiyo sisi Why Now tulisema ni mapenzi lakini pia kuna siku nyingine zinakuwa cold wanaita siku. Kwa hiyo Why Now ni kama namuuliza msichana kwamba mbona kuna saa unazingua then sasa hivi unarudi why now? Kwa ni mapenzi lakini pia kwenye mapenzi kuna mambo ya kukwaruzana, sometimes kununiana. Kwa hiyo tulitaka pia tuongee side hiyo. Ile nilikuwa ni correct au ni kuna ukweli ndani hapo kwenye Why Now? Of course mimi na Aika tunagombana sio kwamba kwa ile ilikuwa inahusisha kabisa nyie kapo yenu. No, haihusishi lakini tunaongelea vitu ambavyo vipo na ambavyo hata sisi pingia tunapitia. Sio kwamba binadamu sisi we are not perfect. Mimi swali langu la mwisho jamani. Sio la mwisho kwanza, niseme la mwisho. Aika mama, ni kama mnawanyima watu, mnawanyima ajira wale madansa, nyimbo zenu za sasa hivi hazijakaa kudansi. Mnawanyima watu ajira, inakuwaje? Well, nyimbo za kudance kwa kweli tumekuwa tukiulizwa sana. Na tunajua sisi ndo master wa mambo ya dancehall hapa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafurahisha watu kuanzia mwaka 2021. Tushafika 21. Kuanzia 2021 tunahakikisha kwamba ni dance watu wapate ajira, sio? Bwana kuna kitu nimesikia kama mmeshakianzisha cha mambo ya sport. Hebu unapatuambia, kuna watu wataka kujua, yani walikuwa hawajajua hiki kitu vizuri, hapo waambie watu wa Vibe 254. Na Kenzo tuna kitu pembeni kile tuna Kenzo Academy na kilianza tokea 2018. Lakini tulianza na wakubwa na miaka 17. Mwaka huu tumeanzisha kuanzia miaka 3. Kwa hiyo kwa sababu msingi unaanzia huko. Kwa hiyo wazazi wengi wamependa, wazazi wengi tunapata request wameleta watoto na wengine ambao hawajui basi leo utajua. Karibuni sana. Kuanzia miaka 3 mpaka 17 tuna train soka kuandaa watoto waje kuwa better players. Okay, mtoto wetu tayari naye amejiunga au tunataka wawezetu waje kujiunga? Nani? Wanetu. Gold yupo pale. Ukiingia kwenye page yake utamuona anapopiga mazoezi sana. Lakini ndugu yangu nilikuona kama unaenda kama kwenye basketball, yani urefu wako kama unalipa kule. Very true. Mimi yani mimi nacheza basketball zaidi ya mpira. No lie.
Sasa inakuwaje? Unaonaje ukaanzisha vyote viwili? Yes, kwa hiyo academy yetu pia tuta introduce basket. Nitaka tu nianze na soka kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana na market sasa hivi ya mpira ipo open sana. Kwa hiyo lakini basket tunakuja. Mimi into basket kuliko mpira, lakini kitu ambacho niliweza kukianzisha ni mpira kwanza. Yes. Okay, sawa. Tunamaliza mwaka kinamna hii hapa. Kuna kitu chote labda surprise fulani hivi kama mwaka hujaisha labda tunaweza tukapata kutoka kwenu? Kusema kweli surprise hamna. Surprise nitakiwa ikitokea na wewe surprise. Leo tukiongea hivi Okay, sawa. Mimi maanisha kama event, kuna event yote labda ya kufungia mwaka. Sasa hivi kwa mara kwanza tumeamua ku settle with kids. Tule Christmas vizuri. Mwaka mpya kwa sababu miaka kama 4 au 5. Kwanza Christmas hatupo nyumbani. Yes, kwa hiyo this time kidogo tumesema just chill, just relax kidogo na watoto. Sawa, mna kitu gani cha kuambia kama mwaka hujaisha, mwaka 2020 nimeuchofia vibaya. Kumradhi. Okay, 2021 kuna kitu gani mmeandalia mashabiki zenu? Vitu vingi. Of course dancehall songs zinakuja na tuna launch product, sitaki kusema ni nini itakuja. Oh yeah. Yes. Surprise umeharibu. Lakini ni product. Kwa hiyo basi muishie hapo kwenye product. Kwa sasa wale ambao wakiingia kwenye link yetu watakuta kuna sehemu kwamba imesema follow the mob. Kwa okay, follow your mob, utakuwa kwanza kupata habari. Okay, mimi nashukuru sana, nimeenjoy kufanya interview hii. Thank you.